Mulungu zina rona rilipe. Narilipe. Narilipe zina ro baba. Rome riro ende kamulunguni. Nihani ande kwenda duniani. Akamokole mwanadamu. Nadambi zezo sini. Mulungu zina rona rilipe. Karibu mtazamaji wa Yeo TV katika show yetu, ambapo leo tuko na mgeni ambaye ni msanii wa nyimbo za injili, na tumefurahi sana kumtembelea mahali hapa na tuenda kuwa na mazungumzo na yeye ili tujue yeye ni nani, anafanya kazi gani na mambo mengi tu kumhusu. Karibu. So ndugu, karibu katika show yetu. Asante sana. Yeye utakaribia Yeo TV. Tukianza tu, ambia mtazamaji, wewe ni nani? Habari ya asubuhi mtazamaji, mimi naitwa Julius Charo. Mwimbaji wa nyimbo za injili. Labda Julius Charo, utueleze tu mambo machache kuhusiana na familia yako, umetoka wapi, labda tujaendelea. Julius Charo, mimi ni mkazi wa hapa Kilifi. Nimezaliwa hapa Jamhuri na nimelelewa hapo, nimesomea hapo. Na nilipomaliza masomo yangu high school ndo nikaingia Mtwapa. So mimi ni mkazi wa hapa Kilifi. Na kifamilia nimeoa mke. Niko na watoto wawili kwa sasa. Naam. Na nyimbo ambazo tumeweza kufuatilia nyimbo kadhaa. Lakini kabla hatujaendelea mbele, unajua watazamaji wanajua, pengine wanajua sauti yako lakini hawajui sura yako. So pengine wanaona tu huyu ni mgeni wa nyimbo za injili lakini ni hawajui hasa ni nani ambaye amefanya vibao gani vilivyoshika. Labda uonyeshe tu mtazamaji ama utupatie tu kazi mbili ya zile ambazo zimeweza kusikika sana katika vyombo vya habari, katika maredio, katika pia katika mtandao. Okay, mimi nimefanya vibao vingi lakini katika vibao vyangu kimoja ama viwili ambavyo vimeshika sana kwa vyombo vya habari, kuna nyingine hii inasema Mulungu zina ronari lipe. Na juzi juzi pia nimetoa kwa nyingine nasema sinda mricha Yesu. Rome riro ende kamulunguni. Nihani ande kwenda duniani. Akamokole mwanadamu. Na dambi zezo sini. So katika vibao vyangu ambavyo vimesikika na kushika katika kwa media, useme ni nyimbo zote, lakini hivyo viwili ndio nimeona watu wamekuwa wakiaswa, wakazi wa Mombasa, sababu ni kwa lugha yao wamevipokea vizuri sana. Kweli kabisa. Hebu tuelezee ndugu Julius, ulianza kuimba lini, ulianza anzaje mpaka ukaamua kuingia katika sanaa ya uimbaji wa nyimbo? Na mimi uimbaji wangu nafikiri nilianza nikiwa mtoto mdogo, hasa nikiwa primary, sababu kanisa yenye nilikuwa ninaenda ilikuwa nimejoin kwa Sunday school. So nilikuwa naongoza kule Sunday school, watoto wenzangu imba kwaya, na nilipokuwa mkubwa kidogo nikachaguliwa nikaingia kwa vijana. Na kule kwa vijana pia tulikuwa tunaongoza kwaya, saa nyingine tunaongoza sifa kanisani. Kwa hivyo kwa kuimba nimeanzia nikiwa mtoto mdogo kabisa. Kwa hivyo hapo ndipo nilipoanzia, na wakati nilipokuja kumaliza high school nikakuja huku Mombasa, ndio sasa kukawa nikaanza kuimba nyimbo zangu mwenyewe. Saa nyingine nilikuwa naweza nikakaa mahali niko kwa maombi, nikasikia kuna kitu inatiririka katika moyo wangu,
zingine naweza kukaa baada nisikize kuhubiri kanisani na uhubiri katika huko kuhubiri kwake nitoe pale mistari ambayo inanipatia wimbo. Kwa hivyo hivyo ndo nyimbo zangu nyingi nimekuwa nikizipata. Na katika shughuli ya kutengeneza nyimbo zako ulianza lini? Kwa shughuli ya kutengeneza nyimbo zangu nilianza 2014 ndo nilikuja, nilikuwa nazimba tu makanisani chorus na lyrics zinari, nilikuwa nazimba tu makanisani alafu nikaja nikaziacha sababu sikuwa na minzi ya kifedha ya kwenda kustoa. So nilikuwa nazimba tu kanisani hivi kama chorus alafu na ziacha hivyo. So 2014 ndo nilikuja nikakaa chini sasa nikaamua niwacha nitafute pesa angalau niende studio. So hiyo wakati ndo sasa nikaanza kujipanga panga nikaenda kutoa hii Nariliko. Ikiwa Nariliko ni video yako ya kwanza? Naam, hiyo ndo nyimbo yangu ya kwanza kutoa na nikatoa zingine hapo, lakini zile zenye nilikuwa mimi napenda sana, kuna nyimbo nilikuwa nimependa kuliko Nariliko. Lakini hazikufanya vizuri sana. Lakini hazikufanya vizuri. So unapata hiyo na Nariliko ndio ikaweza ku boss. Sasa nikiangalia kwenye mtandao wako hapa naona kuna nyimbo ambayo umeweza kuifanya miaka mitatu iliyopita. Naam. Ile ambayo kulingana mimi nilikuwa naona labda ndio ya kwanza inaitwa Upendo. Upendo si nyimbo yangu ya kwanza. Ingawa iko kwa hiyo album ya Nariliko. Kwa sababu katika video ndio yule ambaye tulikuwa tunafanya na yeye video alikuwa amenipatia kuchagua nitaanza wimbo gani kufanya. Nikamwambia kwa sababu sijajitayarisha sana na watu wengi ambao wanapenda kudance, nataka tufanye ya mimi peke yangu. So tukaanza na Upendo. Ndio ukiangalia Upendo utapata ni mimi peke yangu. Sababu tulikuwa tunawekea na Nariliko tupate dancers ndio tuifanye. Mimi nasema tu pongezi kwa umbali ambao umefika. Naam. Sababu nimeona watu wengi sana wameweza kufuatilia kazi zako pale. Hasa hii nyimbo inaitwa Nariliko. Ni kitu gani ambacho kimekumotivate sana katika hii industry? Vitu mingi ambazo zimenifanya ni nipende kuimba. Haswa kuna kipindi hapo nyumani nilikuwa napenda kuimba sana kiasi ya kwamba ninapokosa kuimba nasikia kama niko mgonjwa. Kwa hivyo ninapoenda kanisani na ni sipati nafasi ya kuimba kwa sababu labda hawanijui kwa njia moja ama nyingine, basi niwaimbe mpaka nisikie ile kiu ya uimbaji imenitoka. Lakini wakiimba hali ya kwamba sitaridhika nitatoka pale kama niko mgonjwa. Kwa hivyo nafikiri ilikuwa ni mzigo fulani katika maisha yangu ya kupenda tu hiyo huduma ya kuimba. Nilipenda zamani nikiwa mtoto mdogo, nilipenda kusikiza nyimbo za sifa za waimbaji tofauti tofauti. Sasa hata babangu alikuwa akija na redio hapo nyumbani, mwambia kama unakuja nitafutie sifa ya mtu fulani fulani, alikuwa akiokoka angenunua hizi makasiti zingine za secular, lakini namwambia nitafutie tu kama utapata moja ya Kikristo uniletee nije nisikize. So wakati mwingine alikuwa akaniletea nyumba ya kaseti ya Salome Mabindo, wengine alikuwa ananiletea ya Angela Kibalonza. So nikiweka pale na nasikiza, nasikia roho yangu na sijui ni nini, lakini saa nyingine nilikuwa naweza nikasikiza wimbo badala ya kufurahia kwa sababu unaimbwa vizuri, nikajipata na tokwa na machozi. Sasa kwa nini? Sasa ni ile furaha zaidi, yani sasa ile nafurahia katika huo wimbo fulani mtu ameuimba
na una mguso katika moyo wangu, najipata ile furaha na shindwa na kujizuia. Badala ya kuwa nifurahie nicheke, najipata nalia. Lakini si kwamba nalia kwa sababu na uchungu, nalia kwa sababu ya furaha. So ina kweli inaonyesha kwamba wewe na muziki ni kitu ambacho kiko ndani yako. Ninapenda sana. Katika uimbaji, ni moment gani ambayo ilikuwa nzuri sana? Ni moment gani ambayo ilikuwa nzuri ushawi experience katika hii safari yako ya uimbaji, ambapo unasema kweli nikikumbuka kuna labda utasema ni wako au usiku utasema ni, lakini the greatest moment ambayo ushaikuwa nayo? Okay, mimi mara nyingi nimetumika kanisani kwangu, lakini ajabu ni kwamba ukitoka ukienda nje kuhudumu kule nje, impact iko kwa sababu mara zingine unaenda mahali unaimba huo wimbo, mtu aliusikia lakini hajawahi kukutana na huyo mtu. Sasa zingine unaenda mahali ni kwamba unaimba wimbo lakini mtu hajawahi amini kwamba ni wewe ndio mhusika wa huo wimbo, kwa sababu labda mara yangu ya kwanza nilipoingia Baraka FM na Rehema Gamba, Magamba kaniambia sauti haifanani na wewe. Sauti ni kubwa kuliko wewe mwenyewe. So mimi nilikuwa natarajia mtu mkubwa hapa. Mtu mkubwa kulingana na sauti. Lakini sasa nimeona mtu mdogo na sauti ni kubwa, lakini najua ni kile kilicho ndani yako. Kwa hivyo mara nyingi imekuwa hivyo. Naenda mahali unaimba wimbo huo kama mwenyewe, lakini mtu bado hajaamini kwamba lingana na hii sauti tunavyosikia na huyu ona zinapishana. Mtu mwenyewe ni mdogo na sauti ni kubwa. Kwa hivyo nafikiria Mungu alininyima mwili akanipa sauti kubwa. Okay. Nyimbo zako ndugu kwa sasa zimeweza kusikika sana. Siko katika vyombo vya habari na pia katika mtandao. Wewe ni mmoja wa wale wasanii ambao wamefanya vizuri hapa kwa. Nyimbo zako zinatumika sana katika ibada. Watu wakizitumia katika praise and worship. Alafu kwa sababu zile nyimbo ambazo zimeshika sana ni zile za kinyumbani, basi watu wanaimba wasijue kwamba ni nani ya nani. Wewe unapoona kwamba nyimbo zako zinatumika katika njia hiyo, unajisikia vipi? Nasikia furaha, nasikia kumtukuza Mungu zaidi, nasikia pia kunyenyekea zaidi, kwa sababu si rahisi ufanye wimbo na uwe unaweza kukubalika na watu wao wanatumia kama nyimbo za sifa. Na hilo pia lilikuwa ombi langu ya kwamba katika kila wimbo ambao Mungu atanipatia uwe ni wimbo ambao unaweza tumika, kwa sababu watu saizi wanaimba njaa, wengine wanaimba corona, wengine wanaimba ugonjwa fulani, wengine wanaimba shida zinazopitia, lakini nyimbo hizo ni za msimu. Sema kama wakati wa corona kuna watu waliitunga nyimbo wakasema corona, lakini ni nyimbo ya msimu. Tusipopatwa na corona tena hatuwezi kuimba mahali pengine popote. Lakini mimi ni katika moyo wangu nimefocus kumwimba Yesu, sababu yeye hana mwisho. Nyimbo za Yesu zitaimbwa leo, zitaimbwa kesho, na zitaimbwa miaka ijayo. Lakini ukiimba wimbo wa msimu, unaimba huo msimu na unaisha. Hivyo ndio nimejifundisha. Kwa hivyo ombi langu mimi kwamba Mungu anipatie nyimbo ambazo zitakuwa zinatumika, si leo tu lakini miaka yote. Shukrani sana. Nimeona nyimbo 8-9 hivi kwenye mtandao. Nimeona kuna labda nyimbo kama 9, lakini moja nimeona umefanya cover. Na nyingi kati ya hizi umefanya Kiswahili. Lakini mbili ambazo umezimba Kigiriama naona ndizo ambazo naweza sema zimekuwa na mshiko zaidi. Maoni yako kuhusiana na kutumia lugha ya nyumbani ya mama na Kiswahili, ama hata kuna wengine huenda zaidi wakatumia Kiingereza? Ndio. Kwa maoni yako unasemaje kuhusiana na matumizi ya lugha? Kivyangu mimi naweza sema matumizi ya lugha ni kwamba hata nimepata changamoto
sababu nimetumia nyimbo za Kiswahili, nimeunda nyimbo za Kiswahili na za Kigiriama. Lakini katika mafans wangu wote, nimepata mafans kadhaa wakisema nafaa kuendelea na lugha ya kwetu. Nyimbo za lugha ya nyumbani kwa sababu hizo ndo nazimba vizuri zaidi kuliko za Kiswahili. Kwa hivyo ndio changamoto ambayo niko nayo. Kwamba ninapoimba wimbo wa kikwetu na uimba jinsi ulivyo kuliko wimbo wa Kiswahili. Hata wakati nilipoachilia hii Sindamu Richa, niliachilia pamoja na wimbo wa Kiswahili Bwana uinuliwe, lakini unapata views za Sindamu Richa zimepishana na Bwana uinuliwe kwa mbali sana. Kwa hivyo nyimbo za Kigiriama ninapozimba kulingana mafanzi yasema nazimba vizuri zaidi kuliko vile ninavyoimba za Kiswahili. Shukrani sana. Naam. Je, umewahi kufanya kazi hii ya uimbaji na msanii mwingine unayemtambua? Ama kama hujafanya, je, unapanga kufanya hivyo? Nimefanya uimbaji na wasanii si wale walio juu, lakini wale ambao wako chini ambao wanakuja kama wakitaka mashauri kwangu. Nimesaidia waimbaji sio mmoja. Mtu anakuja anambia, Julius Charo, nimepata namba yako, nimekutafuta, nina shida, nina nyimbo lakini sijajua jinsi ya kufanya mpaka nifike studio, ila naomba unisaidie. So katika njia hiyo ya kunisaidia mpaka tukifika studio, ninapata kuna mahali namsaidia, naimba na yeye mahali. Kwa hivyo hao ndio wasanii wale wa chini nimefanya nao wengi, nikawainua. Sasa hivi naweza hesabu wasanii 1, 2, 3 ambao wamepitia mikononi mwangu na sasa hivi wako na albamu zao, kuna nyimbo zao zinasikika. Lakini utapata katika hizo nyimbo kuna kitu nilimwekea, kuna kavasi ama kamstari fulani nilimsaidia pale, na anaendelea vizuri. Shukrani. Naam. Ndani ya miaka 5 ambayo inakuja hivi sasa, uko na mpango gani ama unaelekea wapi? Ndani ya miaka 5 inayokuja sasa hivi, malengo yangu ni kwamba nikazidi kumtumikia Mungu. Kazidi kumtumikia Mungu kwa viwango vya juu. Haswa nikisema kwa viwango vya juu ni kwamba ninatarajia kutoa vibao vingine haswa sasa hivi vya Kigiriama. Natarajia kutoa vibao vingine haswa zaidi za Kigiriama. Na pia malengo yangu zaidi ni kwamba nikainue wale ambao wako chini. Wale ambao wako chini, kwa sababu sitaenda kule juu nitafute mwimbaji aliye hit ili na mimi nijulikane, lakini nataka wale ambao wako chini ili niwainue tuende pamoja. Hiyo ndo malengo yangu. Ni furaha yangu ni kusaidia mtu ambaye ana nyimbo na hajui atafanyaje. Nimpatie njia vile tutafanya, afike studio, atoe nyimbo na yeye. Najua hata akihit zaidi yangu kule atakapofika atasema singefika hapa. Nimesaidiwa na Julius. Hiyo ndio furaha yangu. Nikie Mungu katika njia hii. Hiyo ndio furaha. Shukrani sana ndugu. Naam. Tukielekea mwisho, unajua safari hii haikosi changamoto. Ndio. Hebu utupe changamoto 2 ama 3 za mziki. Hasa wa mziki wa injili. Changamoto ni nyingi ndugu yangu. Changamoto ni nyingi. Changamoto ni nyingi kwa sababu miaka ya zamani watu walikuwa wakitoa nyimbo kama hivi, wanaenda kwa wanaitwa kwa mkutano, labda ni seminar ama ni crusade. Basi anaweza beba furushi lake la CD fika pale akaimba na baadaye akafanya mauzo. Lakini leo hii sasa hakuna hiyo maneno tena. Leo hii sasa ni uende hapo, nyimbo zilisikizwa kwa YouTube, nyimbo zilisikizwa kwa mdundo. Kwa hivyo wana haja na CD, hata zile gadgets za kuweka CD siku hizi ni kama watu hawanunui tena. Kwa hivyo hizo ndo changamoto. Saa hizi mtu akikuita mahali, basi nawe amejipanga kwamba naita mtu fulani, lakini nimempangia hiki. Lakini kama ni wale wa kusema Bwana akubariki, basi utaenda na utarudi hivyo. Hizo ndo changamoto. Changamoto za hii mziki ni kwamba financial ndio shida yetu. Sasa hivi hata watu wa media
napata kutafuta mtu wa media ili uyaeleze mambo haya inakuwa ngumu, kwa sababu naona sasa itanigharimu pesa ngapi, nahitaji pesa ngapi. Leo ukitaka kuenda labda ni Citizen TV, paka labda ujipange, sasa kunatakana pesa ngapi. Labda wanangojea saa ile tumefanya mambo mabaya ndio watu tafute bure sasa. Lakini sasa hivi changamoto ziko, na changamoto ya kwanza ni pesa, sababu tungependa kila wakati tuwe tunaenda studio kufanya production, lakini haiwezekani kwa sababu pesa zimekuwa changamoto. Ukichanganya na familia pia na kuangalia, kwa hivyo napata lazima ujibalance, pata pesa kidogo, angalia familia, angalia watoto. Basi inabidi huku unakaa kwa muda bila kutoa album, sama fans wanaanza kulia, mbona umenyamaza? Okay. Sasa hamuuzi album, so mnakulia wapi? Hatuuzi album. Ama mnatumikia Mungu? Hatuuzi album, tumtumikia Mungu, tunamtumikia, ila ni hawa wachungaji ambao tunatumika chini yao, wawe wanaweza wakajua ya kwamba saizi hatuna mauzo ya CD, tuna mauzo ya album. Kwa hivyo mtu akikuhitaji, tuseme amekuhitaji Kilifi, Malindi, Nairobi, ni kwamba ajue ya kwamba kutoka hapa Mombasa ulipo kufika Nairobi utaendaje, na kurudi utarudi vipi, na pia ajue ya kwamba umeacha kazi zingine umeenda kwa hiyo mkutano. Kwa hivyo isiwe ni kwa sababu ya kusema tunalipana, lakini ile kwamba tunakuheshimu kwa sababu ya kuacha shughuli zako na kuja kuungana na sisi kufanya jambo hili. Hilo tu ndio la maana. Lakini kwa sasa hivi kuuza album asini wasiwasi huko kwa mtandao. Na mtandao kulipa, unalipa? Kidogo sana. Ni kidogo sana kwa sababu mtandao tu, okay, tumefanya registration ya MCSK risk. Na hapo miaka ya nyumani kidogo tulikuwa tukakaa tukapokea kitu kidogo kutoka kwa risk MCSK kwa mdundo, lakini sijui kunaendelea nini, kulikuja tu kukaingia corruption kidogo, na ikawa sasa hivi kila chama kimenyamaza. Si ati hawa collect, wana collect, lakini hazitufikii tena kama ile wakati ile zilikuwa zikatufikia. Partners mbalimbali ama stakeholders ambao wanafanya, wewe ndio unaimba pale, lakini kabla uimbe lazima kuna wengine wamehusika. Kuna waimbaji, unawaambiaje labda stakeholders ambao wanatazama kanda hii katika kufanya kazi pamoja na wasanii ili wakaweze kuinua hii industry? Kwa sababu labda kuna producer na kuangalia, kuna director na kuangalia, na kuna ma event organizers ambazo labda unaweza kuita, unawaambiaje? Mimi kama ni ma event organizers, naweza sema ya kwamba watu value na wewe that kama wameandaa event zao na wanahitaji waimbaji, wasione kwamba wakipatia pesa mwimbaji ni kwamba wamenunua ama wamefanya. Ni kule kumwambia kwamba ulifanya kazi nzuri na tungependa uendelee kufanya hii kazi, sababu studio hakuendi bila pesa. Kwa hivyo unaponipatia pesa kwa sababu umeniita kwa event yako, unaniambia nirudi studio nikafanye kitu chengine zaidi. Lakini unaponiambia kwamba hatuna hiyo nafasi, hatukujipanga na pesa, kwa hivyo Mungu tu akubariki, basi nitaenda nyumbani nikijua Mungu atanibariki, labda afungue mlango mahali pengine kwa njia hiyo hiyo ya pesa ili nikarudi studio. Lakini wakati unaniita kwa event yako, wewe director, wewe event organizer, prepare yourself, jiandae vizuri. Hata kama utanipatia kingi, lakini ukiniambia hii najua inaweza kukufanyia nyimbo mbili tatu ama video moja inaweza ikakufanyia hii, nitashukuru sana. Kwa hivyo my event organizer, my director, yote ambao mnatazama hii kanda, ni kwamba tunzeni tu hawa watumishi wa Mungu, hawa waimbaji, ili ya kwamba wao pia wakaweze kupata nafasi na muda mzuri wa kuendelea kufanya vitu vingine. Nashukuru sana. So nataka nikupe dakika mbili. Naam.
moja unipatie na Rilikwe dakika moja tu. Naam. Alafu na ya pili naitwa Sindamuricho. Naam. Uninterrupted. Mulungu zinaro narilipe. Narilipe. Narilipe zinaro baba. Narilipe. Narilipe zinaro baba. Narilipe zinaro baba. Narilipe. Ilipe zinaro baba. Narilipe. O narilikwe zinaro baba narilikwe rilikwe zinaro baba aya mikono zulu ha yesu mikono zulu ha yesu usini mikono zulu ha yesu aya mikono zulu ha yesu haleluya shukrani tupatie dakika moja ile ya pili sasa arieni ferera Salabani ni Jesu, mana wa mulungu, sindamuricha mino. Arieni ferera, msalabani ni Jesu, mana wa mulungu, sindamuricha e. Arieni ferera, msalabani ni Jesu, mana wa mulungu, sindamuricha e. Mimi sindamuricha Jesu, sindamuricha. Aya sindamuricha Jesu, sindamuricha. Mimi sindamuricha Jesu, sindamuricha. Yeah, kweli hapa tuko na mtumishi wa Mungu ambaye ameweza. Na tumekuja hapa ili tukaweze kumjua zaidi na ili tukaweze pia kumpromote katika mtandao na katika kufanya kazi huku nyanjani. So ndugu Julius Charo. Naam. Na kupa nafasi hii useme neno la mwisho kwa yule mtazamaji ambaye anatuangalia. Wewe mtazamaji ambaye unatazama sasa hivi, ningependa kukuaga nikikwambia kwamba Mungu akubariki, Mungu akutendee mema. Nyimbo zangu zinapatikana kwa kila mtandao. Mtandao yote ukiingia Mdundo, Julius Charo tu. Sina jina la kisanii. Mimi natumia tu Julius Charo. Kienda YouTube ni Julius Charo. Kienda Shazam, kienda Apple, kienda Spotify, Boomplay. Nyimbo zangu zote utazipata pale Julius Charo. Kwa hivyo ukiingia YouTube, we subscribe, like, comment. Ukicomment ndio nitajua wewe ushafika pale kwa YouTube. Na download, kienda Mdundo download kule. Ki download nitajua kwa sababu zinaongezeka, najua downloads za Mdundo sasa zimefika ngapi. Alafu kupitia kwa hiyo download yako basi natumaniwa kakitu pia mimi, na Mungu atakubariki. Shalom, God bless you.